utafutaji umesalia kuwa donda ndugu katika ukanda wa kaskazini mashariki mwa Kenya, huku serikali ikiendelea na juhudi za kukabiliana na kero hilo. Kulingana na utafiti, watoto zaidi ya 100 wamekeketwa katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita katika kaunti ya Wajir, na sasa machifu wameagizwa kuhakikisha kuwa wakeketaji wanatiwa mbaroni na kushtakiwa. Ni kongamano lililowaleta pamoja wakuu wa usalama, machifu, wanaharakati, viongozi wa kidini pamoja na makatibu kutoka serikali kuu, lengo kuu likiwa kutafuta mbinu za kumaliza ukeketaji katika jamii zinazoishi katika kaunti ya Wajir. Now the community strategy has changed. Siku hizi watoto tunapata wanakeketo as young as 3 years child. Mtoto ambaye hata nguvu zake, mifupa haijashikika vizuri. Lakini it has become a health disaster issue to our ladies. Wasichana wakati wanajifungua wanapitia uchungu ambayo imepita kiasi. This is a cultural practice ambayo imekuwa there for a long time and is not biblical, neither Quran neither health. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti ambazo zinaongoza kwa asilimia juu katika ukeketaji. Kulingana na idara ya watoto kaunti hiyo, watoto 108 wamekeketwa tangu mwezi Juni, idadi hiyo ya juu ikisemekana kuchangiwa na shule kufungwa kutokana na janga la corona. And because of that, one commissioner has put this issue on the RRI so that chiefs on weekly basis they report cases from their locations on what they have done with the cases of FGM. Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Wajir Jacob Narengo amewaagiza machifu kuwasilisha majina ya wakeketaji wote katika vijijini ili kupata takwimu za wanaoendesha shughuli hiyo. Narengo amedokeza kuwa hii itasaidia kuelimisha wakeketaji na itachangia kuzima shughuli hiyo katika kaunti ya Wajir. You apply this to the latter. Eh? To round up all the cutters wherever they are and let them face the full force of the law. Utafiti unaonesha kuwa wasichana milioni 9.3 hukeketwa kila mwaka, huku jamii ya Somali ikiongoza kwa 94%, ikifuatwa na Samburu kwa 84%. Kulingana na ripoti ya shirika la takwimu za idadi ya watu na utafiti wa hali ya afya, ukeketaji umepungua katika maeneo ya Nairobi, mkoa wa Kati na bonde la Ufa tangu mwaka 2014. If it is not necessary and it is a negative culture, let us just leave it that the girls should not be cut. This therefore requires a holistic multisectoral intervention to encourage abandonment of FGM. Huku vita dhidi ya ukeketaji vikiendelea kote nchini, machifu katika kaunti ya Wajir wametikwa majukumu ya kuwa macho ya serikali vijijini kama mojawapo ya kufanikisha azma ya Rais Uhuru Kenyatta ya kumaliza ukeketaji kabla ya mwaka 2022. Abdikafar Hussein, Runinga Citizen, County of Wajir. Namshukuru sana Abdikafar Hussein kutoka County